Kijana, Non è vero. So college? Ah, inaonekana una ndevu afa inaonekana ndevu. Shule gani ambayo unauso nani na ndevu mfuge? Naona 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 umeona? Umeona? Na sasa na ile shati vipi? Joto. Joto eh? Naona naona. Joto alafu hamna chumba cha binti yangu kuna joto. Naona umeona? Kwenye mlango uko na baba? Nimekuona mwanangu. Ni sekondari. Ni tunasoma pamoja rafiki yangu sana. Yako ndio. Unaungua na shati umetoka huko ndani kwenye chumba changu nilicho kitengeneza mwenyewe nikampa binti yangu mkaama chumba kikubwa uenda kupeleka moto. Ni hiyo nyimbo ya birthday. Na naona naozo eh. Naona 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 umeona eh? Sasa naona umeona? Umeona? Mlikuwa mna? Mimi. Unajua kwenye kitabu cha Ngoso Penzi kitabu cha uzembe unakijua hicho? Ndio. Unajua kwa nini kule mbele hakumalizia ukweli? Kwa nini? Ngoso alipelekewa moto na wananchi. Kama birthday. Naozo eh. Umeona? Kwa hiyo umeona? Na maana gani? Hamna, lazima kuna nani kufanya connection hapo, umeona? Ya wewe na nani? Na ile binti yangu anakuja, aise kijana wewe una ushupavu. Ah, ni kwa tunasoma. Naona kusoma. Mimi na wapi? Ni mtoto wako juu. Juu kwa babako eh? Eh, babangu. Kipi ni babako atakuwa kwa leo? Unaweza kurudi ndani? Na wewe unaweza kurudi ndani? Na tushamaliza kusoma. Rudi bwana tuongee kidogo. Umeona? Tai. Sasa nchi amani sana usiende. Eh? Usijaribu kuzunguka ile eneo. Rudi ndani. Umeona? Bwana. Unaona? Twende tu. Tumemaliza. Unaona? Sasa nchi amani. Unajua nimpelekee moto. Umeona? Ile alemba uzo na nani baadaye? Eh. Arudi ndani. Twende bwana. Bwana. Umeona? Sikia sema choma. Usiji. Ngoso Penzi kitabu cha uzembe. Umeona? Nani chama ni bwana? Ukila cha mtu na yeye analiwa cha kwako. Umeona?